Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu Pwani yameelezea kughadhabishwa na wanasiasa na hata maafisa wa serikali wanayoilaumu idara mahakama kwa uamuzi wake wa BBI. Wanalalamika kile wanasema ni hatari ya muingilio wa idara mahakama. Kazi ya cabinet secretary inajulikana vizuri katika katiba ni kazi gani. Kwa hivyo wale wa Mashirika kinatagwe kagwe kinatuju ni lazima wachukuliwe hatua. And we will not want to see something that is going to take away the gains that women of Kenya got from the constitution 2010. Imani yetu katika taasisi za umma, katika idara za umma imerejeshwa na idara ya mahakama. Tumeona kwamba angalau bado kuna taasisi ambazo zinaheshimu misingi ya kikatiba. We have seen since 13th of May 2021 when the judgment by a 5-judge bench in Nairobi was delivered, where politicians including those at the cabinet secretaries have been attacking the judiciary and even threatening them. We want to condemn that practice.